Sherehe ya ufunguzi mpya wa shule ya Mtakatifu Lionella iliyopo katika eneo la Kiganjo katika kaunti ya Nyeri iliongozwa na Askofu Mkuu wa Nyeri Anthony Muheria. Hii ni baada ya shule hiyo kubadilishwa jina kutoka chuo cha Sacred Heart hadi chuo cha uunguzi cha Mnyeheri Lionella. Chuo hiki kinanuia kuimarisha masomo ya utabibu katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wetu Edna Maina alifika katika hafla hiyo na kutuandalia ripoti hii kwa kina. Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nyeri Anthony Muheria hivi leo ameongoza sherehe ya ufunguzi mpya wa shule ya Mnyeheri Lionella iliyopo katika eneo la Kiganjo katika kaunti ya Nyeri. Shule hii iliyokuwa na jina Sacred Heart sasa imeungana na shule ya matabibu ya Mnyeheri Lionella Consolata ilikuwa shule moja. Hafla hii ilisherehekewa pamoja na sherehe za kumbukumbu ya Mnyeheri mtawa Lionella, muuguzi aliyefanya kazi katika hospitali ya Consolata huko Kenya katika mwaka wa 1970. Askofu Mkuu Anthony Muheria alisema kuwa shule hii sasa inanuia kutoa mafunzo ya kiwango cha juu ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaohitimu wanatoa huduma bora katika jamii. We are today here at Kiganjo, Sister Lionella Sacred Heart Institute. We have today inaugurated and launched this great institute where we are expanding our Sister Lionella Medical College, which will take also part of this Kiganjo campus. So it's a day of joy that this institute and wherever we are training health workers may be a place where compassion is seen, great love, great service, and that people may feel Christ close to them. This was a milestone event to inaugurate the Sacred Heart Institute as a campus of the mainstream college. Our strategy is to have an institute of technical programs in this campus. I know you already have a number of programs that are existing here. Na sisi kama wanafunzi tumesaidika zaidi, manake wanafunzi, idadi ya wanafunzi imeongezeka hapa chuoni hiki, ambapo hapo awali tulikuwa wanafunzi wachache zaidi. Pia walimu wameweza kuongezeka, na sisi kama wanahabari tumeweza kupata ujuzi kwa muda huu ambapo tumekuwa tukifunza tangu tulipofungua shule. Hafla hii ilikamilika kwa kukata utepe pamoja na uzinduzi wa jiwe la kumbukumbu, ikianzisha rasmi muungano huu wa shule hizi mbili. Imekuwa ni hafla ya uzinduzi wa chuo hiki cha Sister Lionella Consolata Medical School ambayo iko chini ya Jimbo Kuu la Nyeri. Hafla ambayo imeongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Uzinduzi huu unanuia kuona kwamba chuo hiki kinatoa matabibu waliohitimu na hivyo basi kuhakikisha kuwa jamii inapokea matibabu bora. Jina langu ni Edna Maina na hii ni GTN saa moja.